Thai clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya. Ah, tupo site, tumemaliza ile site ambayo tulikuwa tunaendelea pale mahali panaitwa Marlal. Kiangalia vizuri hiyo nyumba tumemaliza. Hata huyu clan ameniambia, Musa kazi yako iko sawa sawa. Amefurahi, hata kuwa anatarajia nyumba yake itatoka namna hiyo. Lakini sasa nyumba imetoka vizuri. Watu huko wameshangaa sana, wajaiyo na nyumba kama hii. Lakini sasa tumemaliza, kitu kiko sawa sawa. Hadi huko juu tumetengeneza bedroom kadha wa kadha pale ndani. Kuna bedroom tatu, kuna sitting room, kuna balcony mbili, na bado kuna balcony mbili na kuna bathroom pale juu. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kufanyiwa roofing, tafuta kwa 0797-327-257 Amusa the King of Roofing. Utaka kuona kazi yangu kila wakati, kila saa, ya hapo kwa YouTube, search Musa the King of Roofing, utaona kazi yangu yote hapo. Hapo bado TikTok najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona ile kazi ambayo tunafanya pale na utafurahia. Bado hapo FB najulikana kama Musa the King of Roofing. Tunatembea country road, tunatembea kila mahali. Kwa hivyo ukiwa tu pale, umejenga nyumba yako ifika hapo kwa rendo, unahitaji kuwekewa roofing. Manze nitafute kwa 0797-327-257. Naona kazi yangu ni kazi ambayo ni nzuri, inajiuza enyewe. Ukiangalia vizuri venye hiyo kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo ukiangalia hiyo nyumba venye iko, hizo mabati, hizo vishabo, hizo ngata venye inakaa, kitu iko sawa sawa. Nataka muone hiyo ngata venye iko, hizo vishabo venye ziko, hiyo mabati venye melaliana. Yani si kazi ya kubahatisha, ni kazi ambayo inajiuza enyewe na ni kazi ambayo ni smart sana. Kwa hivyo tu unahitaji kufanyiwa kazi pale, nitafute kwa hiyo namba ya 0797-327-257. Niko na vijana wangu hapo, tuko pamoja, tunataka kwenda moja kwa moja hadi mahali panaitwa Narok. Leo jioni tutaingia pale Narok, pumzike kidogo. Monday tukutanie pale mahali panaitwa Sultanamu, tutaanza new project pale, tuwatengenezee zile roofing classic kama kawaida. Unajua pale kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum, na ndio maana kila wakati nakwambia pale ukihitaji kufanyiwa kazi nzuri, nitafute kwa hiyo namba ya 0797-327-257 Musa the King of Roofing. Musisao, hii nyumba ni ile nyumba ambayo tulifanya renovation, na sasa hii nyumba imerudi ikakuwa mpya. Ukiangalia hao wote vijana wangu wa kazi, tunafanya kazi nao pamoja na mambo inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tutane kwa hiyo next video pale mahali panaitwa Sultanamu. Ianza hiyo nyumba vizuri, itatoka vizuri sana. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing.